hauko sawa. Sasa wewe ukitaka paka yaje ya kukute mengine huko baadaye, tena mimi sipo, ukasema ah bwana, mbona mganga ukunusaidia? Sasa hiyo tena ni wewe mwenyewe, lakini pita, kwa maana kwamba wewe hauko sawa. Kwa hiyo lazima utengeneze huo mwili wako ukae sawa, kwa sababu tayari ushapotea. Hiyo ndo mimi nakwambia ufanye hiko kitu mara moja. Mimi nikisharudi, mimi narudi Tanzania nadhani kuanzia mwezi wa saba hivi nitakuwa nimesharudi zangu Tanzania, kwa sababu sasa hivi naenda Norway, naenda London. Nikishatoka zangu huko narudi zangu Tanzania. Kwa hiyo nikisharudi zangu Tanzania, sasa nitabidi nije paka huko kwenu, sababu na mpango wa kuja Kenya. Kwa hiyo nikishakuja zangu Kenya, kila kitu kitakwenda vizuri. Daktari, ulikuwa umenitumia gift na kaniambia unanitumia pesa. Ni ya nini? Yeah? Ulikuwa umenitumia gift ukaniambia unanitumia pesa. Ni ya nini? Sinakupa rafiki yangu, kwani kuna tatizo? Si wakati mwingine anasema nikiwa hapa unataka gift, kwani wewe unaogopa kuingia kwenye chama? Yeah? Peter, kwani huko na uoga? Sana. Uoga unaogopa nini? Wewe. Eh? Wewe. Wewe unaogopa kitu gani Peter? Hapo umri huo wewe unaogopa nini? Niambie, naingia kwa chama. Peter, hiyo simu yako inaonyesha hapa. Hapo na hapa kwenye hii sura yako hapo unaona vizuri? Eh. Wewe unaona iko nini hapa? Siko mistari tu ya kawaida. Achana na mistari. Angalia kitu gani, mfano hapa. Kwenye hiyo hapa. Hapa wewe unaona iko nini? Halafu unakataa gift kwa ajili ya nini? Iko na nini? Wewe unaona uoni? Kama uoni, chukua kitunguu saumu na mkaa, saga hivi, weka. Ukiona kama inafukuta hivi, basi ujue, ndio ujue hapo kuna chale ya nini. Kwa hiyo wakati mwingine pita ukitunukiwa, ndio maana hata wewe nimekupa ofa ya kutaka kukumulika na kuweza kuangalia na niweze kukwambia kitu fulani. Ni kwa heshima, kwa sababu wewe iko nuru ambayo inaongoza. Sawa, na nimekwambia ukishafika miaka 60 pita, unakuwa mchawi, unawanga kabisa na unaloga. Ukishafika kuanzia miaka 60 wewe, na utakuwa unaruka na ungo. Ukishafika miaka yako 60 wewe, unaloga na utakuwa unaruka na ungo. Sasa hivi unaloga, lakini unakuwa huko kimya kimya. Ndio maana namkwambia angalia hapa vizuri. Lakini 60 wewe utakuwa mchawi halisi.